mkiwangu kipenzi. Cha utamu wangu. Yes, baby. Mama watoto wangu. Kizanisha kifurushi kwa kukuita majina mazuri ya mwanamke. Baby. Yes, baby. Nimekaa tu hapa nikasema nikupigie nikwambie kwamba thanks for everything, Mama K. I mean, nashukuru kwa kuwa na mimi katika vipindi vyote vya maisha. I know I'm not a perfect man. Kuna wakati mwingine nakuwa mkorofi na kuboa, lakini still umeamua kunichagua mimi katika maisha yako. And to be honest, sio kwamba mimi nina hela kushinda wanaume wengine wote huko duniani, na wala sio kwamba mimi ni handsome sana kushinda wanaume wengine wote huko duniani, lakini still bado umeamua kubaki na mimi katika vipindi vyote vya shida na raha, katika vipindi vigumu vya maisha bado umeamua kunichagua mimi. Baby. Yes, baby. Haijalishi mimi nawe tutaishi miaka mingapi, lakini siku zote za maisha yangu kuna vipindi viwili tu ambavyo mimi nitakuwa nakuhitaji sana, na vipindi vyenyewe ni sasa hivi na milele. Baby, ujue una sauti nzuri sana, na sauti yako masikioni mwangu ni sauti nzuri kuliko mziki wowote ambao nimewahi kusikia katika maisha yangu. Kitu cha mwisho, mpenzi wangu. Yes, baby. Naomba nikwambie kwamba zile kesho zangu zote zilizobakia kwenye maisha yangu natamani kuziishi na wewe. Mke wangu, mume unakupenda sana, mashavu wangu. Okay, bye. Nah, but... damn.